tatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri. Na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili nilimuona mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa. Mzee Mkapa, nakushukuru sana. Nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi baada ya wewe kunisifu. Lakini hata hivyo, saa nyingine ninashindwa, huwa ninawasifu, baadaye nakwenda kukumbuka hayo yaliyonipata. Kwa hiyo nimeona niliseme hili, najua halijazungumzwa mahali popote, lakini kwa sababu leo ni siku yako Mkapa, nimeona na mimi niyaseme haya yaliyonipata, ambayo kwa furaha yako na upendo wako kwangu nilipata madhara fulani, pamoja na kwamba Mungu alinisimamia. Asante sana kwa kuniamini mzee Mkapa. Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau mzee Mkapa ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa mzee Mwinyi, nilienda kwa mzee Mkapa, na nilienda kwa mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa mzee Mkapa, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza mzee Mkapa kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa mzee Mkapa hakunijibu kitu. Na unajua, unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Kwa unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake, na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa kunukuu. Kusema kweli, nilichanganyikiwa kidogo, nisielewe anamaanisha nini, kwa sababu binafsi nilitarajia atasema ataniunga mkono au la. Lakini akaniacha kwenye mataa hivyo. Hata hivyo nikachukua ushauri wake wa kumtanguliza Mungu, na hatimaye
nikachaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana mzee Mkapa. Namshukuru sana mzee Mkapa, na kwa ujumla naweza kusema kuwa kwa kipindi kifupi nilichomfahamu nimeweza kugundua kwamba mzee Mkapa ni mcha Mungu na ni mtu mwenye kumtanguliza Mungu kwenye masuala yake mengi. Ni msomi mzuri. Ni mtu mwenye kujiamini. Ana msimamo na anayejua mwelekeo anaoutaka. Ana upendo wa kweli na sio mnafiki. Mtulivu kwa mambo ya kitaifa. Mzalendo. Mwanafunzi mwadilifu wa sera na falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na pia ni mwana diplomasia mzuri. Wakati wa uongozi wake nchi yetu ilipata mafanikio mengi makubwa, ikiwemo kusamehewa deni la dola za Marekani bilioni 3 kati ya dola za Marekani bilioni 7 chini ya mpango wa HIPIC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Mapato ya serikali kwa mwaka yaliongezeka kutoka dola za Marekani 612,587 mwezi Disemba 1995 hadi kufikia dola za Marekani milioni 1,796,862 mwezi Disemba 2005. Aidha, wakati wa mzee Mkapa anaingia madarakani, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa inatosheleza mwezi mmoja, lakini wakati anaondoka aliacha hazina ya kutosheleza miezi mitano na siku 3. Mzee Mkapa pia alifanya jitihada kubwa za kuondoa umaskini nchini kwa kuanzisha programu mbalimbali ambazo zingine zimetajwa za kuondoa umaskini, ikiwemo mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania Mkukuta, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania Mkulabita, pamoja na mifuko ya kusaidia kaya maskini Tanzania Social Action Fund TASAF, ambao ulisaidia kupunguza umaskini. Zaidi ya hapo, mzee alijitahidi sana kuimarisha miundombinu kama ambavyo tayari nimeeleza, pamoja na kuanzisha TANROAD na pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu kwa kuanzisha programu ya maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari PEDP na SEDP ambazo zilisaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka milioni 4.8 mwaka 1995 hadi kufikia milioni 7.5 mwaka 2005. Aidha, aliendelea kutunza amani na umoja wa Watanzania. Tunakushukuru sana mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, hizi ni sifa na mafanikio machache yanayomhusu mzee Mkapa. Na ni kwa kuzingatia hayo yote, nimefarijika sana kuona mzee Mkapa ameamua kuandika kitabu chenye kuelezea historia yake pamoja na utumishi wake ambacho amekipa jina My Life, My Purpose, a Tanzanian President's Remembers. Nina matumaini makubwa kuwa kupitia kitabu hiki Watanzania wengi na dunia kwa ujumla wataifahamu vizuri na kumfahamu vizuri mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa haraka haraka